Naomba ukae baadaye tutakombea. Tafuta mahali pa ukae. Na Mungu atakubariki. Ukiwa umekaa chukua daftari lako na kalamu tunajifunza. Tunajifunza. Taka tujifunze kwa utaratibu. Utaratibu sana. Tunajifunza kwa utaratibu sana. Tena sana. Somo hili ambalo tunajifunza, naomba uandike kwa makini sana. Andika kufanyika zabiu. Leo tutajifunza zabiu ya mwili. Kufanyika zabiu ya mwili wako kwa Mungu, ili Mungu azibitishe agano lake. Kufanyika zabiu. Kufanyika zabiu ya mwili wako kwa Mungu, ili Mungu azibitishe agano lake kwako. Au tu ili Mungu azibitishe agano lake. Kufanyika zabiu ya mwili wako kwa Mungu, ili Mungu azibitishe agano lake. Kumbuka tulisema zabiu inagawanyika katika makundi matatu: zabiu ya roho, zabiu ya mwili na zabiu ya mali. Sasa leo tunataka tuingie kwa kina zabiu ya mali. Maana zabiu ya roho tumeshaifundisha kwa undani sana. Tunataka leo tujifunze zabiu ya mili yetu. Kuna vitu ambavyo mimi najaribu kujiuliza maswali. Kwa nini Mungu aliomba kufanya agano na watu ambao wamejizabiu? Unajua, ukiwa unasoma Biblia, Mungu akusaidie unapata ufunuo. Ukiwa unasoma Biblia, ninaomba sana Mungu anayeishi akusaidie sana uwe unafunuliwa kwa yale ambayo unayasoma. Unajua, niliposoma mimi andiko hili nilisoma, lakini nilikuwa bado sijafunuliwa zaidi. Nikaendelea kumomba Mungu anifunulie maana yeye kufanya agano na wale waliyefanya kwa zabiu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Mungu anawaomba wakusanywe watu? Hebu fungua ile 50, Zaburi 50 mstari wa 5. Naomba Mungu akusaidie uelewe sana. Na ili ambayo tunajaribu kujifunza litatusaidia kuelewa sana. Kwa nini Mungu anaomba wamkusanyie wacha Mungu wake waliofanya agano na yeye kwa zabiu? Si kwa sadaka, si kwa maneno yao, lakini anaongelea zabiu. Nikaomba Mungu anisaidie sana kufunuliwa hili. Kwa nini anataka wale wa zabiu ndio wafanye nao agano? Anakwambia nikusanyieni, umefika 50 mstari wa 5, tusome kwa sauti wote, 1, 2, 3. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabiu. Anataka wacha Mungu wake waliofanya agano na yeye kwa zabiu. Kanisa, Mungu akusaidie uelewe ufunuo huu sana. Mungu anawataka waliyefanya agano na yeye kwa zabiu. Unajua, huyu ni Mungu aliye mwema na mwaminifu. Aliye mwema na ni mwaminifu kweli kweli. Lakini kwa namna moja ama nyingine, Mungu akubali kuingia agano na kila mtu. Mungu ajaruhusu kukubali kuingia agano na kila mtu. Anataka sifa ya aina ya watu ambao
yeye atakubali kuingia nao agano. Sifa namba moja kubwa ambaye Mungu anaitaka ni sifa ya zabihu, ambao wamejizabihu. Wamejizabihu. Kwa nini Mungu anataka sifa ya watu ambao wamejizabihu? Sababu ni kwamba unajua iko hivi. Ukweli usiopingika, ukiweza kupata vitu kwa njia rahisi unaweza rao, ama unaweza kavichukulia kawaida. Ukipata kitu kwa njia rahisi unaweza usichukulie usamani wa vile vitu. Unaweza usitunze kila kile kitu. Na ndio maana kuna watu ambao wamepata miujiza lakini hawaitunzi ile miujiza yao. Kwa sababu labda inawezekana ameipata kwa urahisi. Ameupata kwa kawaida. Na ndio maana kupokea kitu fulani na kukitunza kitu fulani inategemea namna unavyokipata kile kitu. Kitu chochote ambacho nakipata kwa shida, kwa ugumu kabisa, kitatengeneza kumbukumbu ndani ya maisha yako. Kitatengeneza historia ndani ya maisha yako. Na ndio maana wamama ambao wana watoto zaidi ya wawili, wamama ambao wana watoto zaidi ya watatu, sio kila mimba ya mtoto ililingana. Kuna mimba ya mtoto mwingine ni Mungu alikusaidia tu, labda ungelikufa nayo. Labda yule mtoto ingelikuwa ni mauti yako. Ulipomzaa yule mtoto kuna misukosuko mingi ilitokea. Kuna balaa nyingi ilitokea. Kuna upinzani mwingi ulitokea. Na ndio maana utakuta sehemu ya wamama anakuwa anaambia mwanae, yani wewe mimba yako wewe itakuniua. Haikuwa rahisi mimi kukuzaa. Unaona? Kuna namna ya kupokea kitu fulani kwa kuriski maisha. Sikiliza vizuri. Umepokea kitu fulani kwa kuriski maisha yako. Kuna vitu umevipata haikuwa rahisi kuvipata. Sasa angalia Mungu alivyo, ndo anahitaji mtu wa namna hiyo. Mungu anahitaji watu wa namna hiyo. Ili afanye nao agano. Hataki watu wa kawaida. Kwa tunaona si kila mtu ambaye Mungu atakubali kufanya naye agano. Ni yule tu aliyekubali kujizabihu. Ndio ambaye Mungu anakwalify sifa ya mtu huyo aweze kubeba makubaliano ya yeye kula mali yake. Ya yeye kuwa sehemu ya baraka yake. Ya yeye kufaulu kuwa mtu ambaye atakuwa sehemu ya mafanikio yake. Anamtaka yule ambaye amejizabiu ili aweze kufanya naye agano. Nani ananisikiliza vizuri? Haleluya. Tuulize Mungu anavyotaka. Kwa tunaona kumbe maisha yako kama hayajaingia kwenye kujizabiu, kwenye kujitoa, hayajaingia kwenye maisha ya kuwa sifa mbele za Mungu ili Mungu akubali kuweka agano na wewe. Ili Mungu akubali kuweka mkataba na wewe. Ili mpaka Mungu akubali kuweka makubaliano na wewe. Anaangalia moyo wako wa kujitoa. Anaangalia moyo wako kujitolea. Anaangalia umekuwa zabihu kiasi gani. Sasa je, nauliza swali. Mtu maskini huwa anajitoaga? Makundi ya watu ambao wajitoi, mwenye loya wa maskini pia ajitoagi. Mtu akiwa na loya wa maskini aweza kajitoa na kajitolea, kajiriski. Tunaona mtu wa namna hiyo, Mungu ana sifa ya kufanya agano na mtu wa namna hiyo. Ina maana mtu ambaye anaanza kujitoa ni mtu ambaye ajiangalie tena nafsi yake yeye. Ajiangalie tena yeye yuko tayari kuteseka
kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya watu wengine, kujitoa kwa ajili ya Mungu ili Mungu ambariki. Ebu irudia tena andiko hilo kwa sauti, moja mbili tatu wote. Sauti, hamsini ile sura tano. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabiu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu walioweka makubaliano. Sasa kwa Kiswahili rahisi, walioingia makubaliano na mimi kwa kujitoa kwao, kwa kujiangamiza kwao, kwa kujitesa kwao, kwa kujiriski kwao. Watu wa namna hiyo ndio wana sifa ya mimi kufanya nao agano. Kama hakuna mtu wa namna hiyo, ina maana ana sifa kati yangu mimi na yeye nifanye naye agano. Hili aweze kuwa na sifa ya mimi nikubaliane naye, aweze kuwa sehemu ya kula mali yangu, ni mpaka tu amekuwa zabiu, amekubali kujitoa. Sasa jiulize moyoni mwako wewe mwenyewe, umejitoa kiasi gani kwa Mungu, au unajitoa kiasi gani kwa Mungu? Na ndio maana tunajifunza sasa maana ya zabiu, maana ya kuwa zabiu. Ukianza kuona umefaulu kuwa zabiu, utaanza kuona kumbe una sifa kweli kweli, na Mungu ana sifa ya kukuita nikusanyie na huyu pia, nikusanyie na huyu pia, nikusanyie na huyu pia, nikusanyie na huyu pia, anafaa niweke naye agano. Katika miongoni ya watu ambao Mungu atawakusanya, je, jiulize na wao utakusanywa? Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, na wao utakusanywa? Na wewe ni zabiu? Kumbe unaona kuna namna wengine hawajakusanywa mbele za Mungu kwa sababu moja tu, hawajawa zabiu mbele za Mungu. Sasa tunaona kufanyika zabiu ya mwili wako kwa Mungu ili Mungu azibitishe agano lake, ndio tunajifunza zabiu ya mwili. Hapo ndipo taandika vizuri, kujitoa zabiu ya mwili wako mbele za Mungu ni kujikana nafsi yako mbele za Mungu wako. Mtu yeyote ambaye amekubali kujitoa zabiu ya mwili wake mbele za Mungu ni mtu ambaye amekubali kujikana nafsi yake mbele za Mungu. Ndugu yangu, utakapoanza kukubali kuingia kwenye mateso kwa ajili ya Mungu, unaingia kwenye vitu vikuu ambavyo ni vitatu. Utakapoanza kukubali kuingia tu zabiu au kujitoa kwa ajili ya Mungu, lazima vitu vitatu vikuu vitatengenezwa kwenye maisha yako. Na ninapoongelea tu mbele za Mungu, nitagusia kidogo pia mbele za watu na kujitoa kwa ajili ya maisha yako ama shughuli zako. Kitu namba moja, mtu ambaye anaanza kujitoa mwili wake kwa zabiu mbele za Mungu, lazima machozi kwake ni kawaida. Ukianza kujitoa zabiu ya mwili wako mbele za Mungu, lazima uikane nafsi yako, na ukikana nafsi yako, elewa kwamba machozi kwako ni kawaida. Kulia ni kawaida. Hakuna mtu yeyote ambaye amekubali kujizabiu mbele ya kampuni yake au kazi ya mikono yake au kwa ajili ya familia yake au kwa ajili ya watu wengine alafu asilie kwa ajili ya wale watu. Ukiingia kwenye maisha ya kwanza kujitolea, unaingia kwenye maisha ya kubeba vilio na machozi mengi kwa ajili ya kile kitu ambacho unajitoa kwa ajili yake. Hauwezi ukamtofautisha ama
ukampeleka mbali mtu ambaye amekubali kujitoa ukampeleka mbali ukamtenganisha na machozi yake wewe ukamtenganisha mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya ndoa yake amejitoa kwa ajili ya kuwainua watu wengine amejitoa kwa ajili ya kuinua kampuni yake amejitoa kwa ajili ya kuinua kazi yake alafu mtu yule kumtenganisha na machozi kulia kwake ni kawaida na anaweza kalia mchana akalia asubuhi akalia usiku sikia nikwambie jambo la msingi kama unatarajia kulia kwa sababu kuna mtu anayekuuliza haujafaulu mambo fulani kwenye maisha yako kuna namna machozi yatakulengalenga hata kama hujauziwa na mtu yoyote hata kama hujakwaza na mtu yoyote lakini jambo lolote ambalo umelibeba juu ya maisha yako ili kujitoa kwa ajili ya jambo lile lazima likutengenezee machozi kwenye maisha yako lazima likutengenezee kulia kwenye maisha yako hakuna kitu kikubwa chenye mafanikio na baraka kinachopatikana kiurahisi bila machozi na sijui sana kwa yule alienda juu sana kwa yule aliyefaulu sana ana historia ya kufaulu bila machozi siwezi nikapata watu wa namna hiyo chochote ambacho umekipata leo hii ambacho cha samani chochote ambacho umekipata ambacho ni cha samani na usamani wake unatamaniwa na watu wengine na samani yake inawatia wivu watu wengine na samani yake inawakasirisha watu wengine elewa kwamba kitu hicho kilikutoa machozi sana kilikuliza sana na ndo maana kimebeba usamani ya kuwaliza wengine ya kuwakasirisha wengine ya wengine kuona wivu sana kwa ajili yako sasa nisikilize iko baraka kubwa mbele za Mungu kupata kitu ambacho umekitolea machozi kwa sababu kila chozi huwa Mungu analiangalia Mungu anaangalia chozi hauwezi ukakubali kugaramika kupambana kwa machozi yako kwa ajili ya ajira yako kwa ajili ya familia kwa ajili ya kanisa ama kwa ajili ya mtu mwingine alafu baadaye akakutenda tofauti baadaye mtu akainuka adui yeyote akainuka kupigana na kile kitu ambacho kimekuliza yale machozi yale lazima Mungu ataangalia atakuwa adui wa yule anayeleta wadui kwa ajili kile kitu na ndio maana ujifunze kwa makini sana jifunze sana ulichokipata kwenye maisha yako kilikugharimu kiasi gani ukiona kitu ambacho umekipata kwa urahisi uelewe kwamba kina urahisi ya kunyang'anywa kina urahisi ya kukuponyoka kwenye mikono yako lakini kitu ulichokipata kwa machozi yako kwa kujizabiu haikuwa rahisi mikumpata mwanaume huyu haikuwa rahisi mikuipata kazi hii haikuwa rahisi kupata kanisa ina huduma hii haikuwa rahisi hapa kuna machozi ya watu kanisa hili kuwepo hapa kuna walielia kuna waliefunga kwa ajili kiwanja cha kanisa kipatikane kwa ajili ya kanisa lijengwe machozi ya wale walielia hapa ni sababu ya Mungu kupigana na wanayepigana na kanisa ni sababu ya Mungu kuteta na wanayeteta na kanisa ni kwa sababu ya Mungu kusimama upande ya wale wote ambao waonee tofauti juu ya kanisa si wewe ni Mungu maana anajua kuna machozi ya mtu kwa ajili ya kanisa kuwepo na ndo maana ukianza kuingia kwenye maisha ya kujizabii mwili wako kwa ajili ya Mungu usijipretend kulia usijifanye kulia kama ni majira kulia lia eri yule aliyae leo maana kesho atacheka
Kanisa unisikilize. Ufaulu wa maisha umo ndani ya kujizabiu. Kama bado maisha yako ni ya kujiogopa, kama bado maisha yako ni ya kujulubia, ogopa kufika viwango, ogopa kwenda viwango vya kufanyika kuwa baraka wa kubariki maisha ya watu wengine. Sikiliza, mpaka leo hii unafaidi sehemu ya maubina ya kuhubiria, mpaka leo hii unafaidi sehemu ya maombi na ya kuombea, na wengine mewaponya, na wengine mewafaulisha, na wengine mewabariki. Kuna namna nilijizabiu ili niweze kufanyika mchungaji. Sikufanyika mchungaji tu kwa sababu nilitamani kuwa mchungaji. Kutamani ni hatua ya kwanza, kutaka ni hatua ya kwanza. Mpaka ufikie viwango vya utumishi, lazima kubali kujizabiu. Usipokubali kujitoa, hauwezi kufikia kiwango cha kuwabariki wengine. Leo hii mimi nakubariki. Leo hii unahitaji msaada wangu wa maombi. Leo hii unahitaji usikie neno la Mungu toka kwangu. Leo hii kuna vitu na vitaji kwenye maisha yangu, ni kwa sababu nilikubali kujizabiu. Sikia nikwambie, kuna vitu vingi kukupa historia yangu, unaweza ukashangaa. Kuna watu nimetengana nao, kuna watu nimeachana nao, kuna namna familia nimeikataa, kuna namna ambavyo wazazi, kuna namna ndugu wa karibu nimetengana nao. Kuna vitu vingi nimeriski kutembea kwa mguu, nimetembea sana kwenda kanisani kwa sababu tu nifike leo hii kuwa baraka kwako. Ndugu, naongea na mtu. Kama leo ni sehemu ya baraka yako, kama leo nipo sehemu ya baraka kwako, ni kwa sababu nilitamani huduma hii, nilitamani uchungaji, na nikakubali kujitoa, nikakubali kujiangamiza kwa ajili ya unyiwe baraka yako. Sasa kufanyika zabio mwili wako, lazima vitu vitatu vipate: machozi sana, jasho sana, na damu ikilazimika. Usikwepe hivi vitatu. Mtu yoyote ambaye anakupali kufanyika zabio ya mwili wake, machozi ni kawaida, jasho ni kawaida, damu kwako ikikulazimu pia ni kawaida. Tulijenga hapa, kuna watu walipondwa mawe, kuna watu mikono iliumia, kuna watu miguu iliumia, kuna namna ambavyo nani nguzo ilitoka kule kamponda mtu, kuna namna mtu damu ilitoka. Atilisi mazabao isimame, ujengwe uweze kuwepo wewe. Zabiu, jiangalie maisha yako, namna ambavyo unalipa kosi, unalipa gharama ya kujitoa kwa Mungu ili Mungu akuheshimishe. Naongelea kwa Mungu, ikiongelea kwa mwanadamu si kitu cha kawaida. Maana kama Mungu mwenyewe anakubali kufanya agano na wale wamejizabiu, sasa na wewe usiwe mjinga, ama usiwe mtu ambaye unaishi kwa miamko ya kukubali kufanya agano na mtu ambaye hajajizabiu kwenye maisha yako, ama hayuko tayari kujizabiu kwenye maisha yako. Usiwe mjinga. Agano si kitu rahisi, agano si kitu kigumu. Usiingie mahusiano ambayo yatakutesa sana kwenye maisha yako. Hii ndio wanandoa wengi wamekutana nayo. Unakuta mtu anakubali, ndio utakuwa mke wangu, utakuwa mume wangu. Leo hii anashindwa namna kutoka kwenye ndoa. Leo hii anashindwa namna ya kutoka. Mateso na balaa na magumu yote anaamua kukoma nayo. Kwa nini? Aliingia kwenye agano bila kujua, je, huyu mtu atajizabiu kwenye maisha yangu ama mimi nitajizabiu kwenye maisha yake? Be very careful. Hivi naongea na kanisa? Unataka ili somo lielewe vizuri kabisa? Unataka uelewe vizuri? Hebu niangalie, nisikilize vizuri. Napokuwa naongelea kujizabiu na Mungu,
nakuwa nasikia nakuwa nasikia kuhama pia na kwa mwanadamu. Kumbuka nikimaliza lisomo tutaingia agano, tutaingia namna kufanya agano mwanadamu kwa mwanadamu. Tafundisha jinsi ambavyo watu wafanya agano mwanadamu kwa mwanadamu. Amen. Sa, nikifundisha namna ambavyo watu wamefanya agano mwanadamu kwa mwanadamu, nitaifundisha kwa kina. Na nikifundisha kwa kina, hii hapa itakusaidia mapema, hata kama umeshaka jikuta umeingia kwenye agano mwanadamu. Maana ndoa ni agano tayari. Nini maana ya uhusiano, relationship, uchumba? Maana ya uchumba ni kukaguana. Kukaguana ina maana kila mmoja anampima mwenzie, kila mmoja anamwangalia mwenzie. Unapomwangalia huyu mwanamke anamwangalia mwanaume, na mwanaume anamwangalia mwanamke, alafu wakiona tumeridhiana, wakiona tumeelewana, ndipo wanakubali kuingia kwenye nini? Kwenye maagano. Kwa kweli huyu mwanaume anakubali kujisabiuji yangu, anajitoa kwangu. Kwa kweli huyu mwanamke anajitoa kwangu. Sina budi kukubali nikubaliane naye awe mme wangu. Sa kama ulikuwa hujaelewaga hivyo, wetu kaingia kwenye ndoa kwa msimko, ndo tatizo leo. Kuna mtu ananielewa? Labda unataka niambia, baba mimi nimeolewa bila uchumba, ama mimi nimeolewa bila uhusiano. Ni kweli kuna wengine waliolewa namna hiyo, walipendana hapo na hapo na wakaanza kuishi. Na maana kufanya agano ni mpaka jirizishe, na kujirizisha ni zabiu. Sa Mungu anataka zabiu kwako ili ajirizisha afanye agano na wewe. Hivi mtu ananielewa? Sa tunaangalia zabiu namba mbili ya mwili. Hebu tuone kwenye maandiko. Tuone kwenye maandiko. Hebu fungua Luka. Fungua Luka. Tuanze Luka ile sura. Luka ile sura ya 9. Luka ile sura ya 9. Kila mwenye Biblia afungue Biblia. 9 na ule mstari wa 23. Biblia imeandikwa 1, 2, 3, tusome Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, afanyaje? Anifate. Turudie tena 1, 2, 3. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka anifate na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifate. Huyu ni Yesu. Alikuwa na makundi ya watu wanamfuata, alikuwa na makundi ya watu wanamtaka, wanamhitaji, lakini anatafuta sifa ya mtu ambaye anatakiwa kweli akubali kumfuata ili naye akubali kuwa mwalimu wake. Anasema mtu yeyote ambaye yuko tayari kabisa kunifuata kutoka moyoni mwake, yuko tayari kabisa kunifuata ndani ya moyo wake, lazima ajikane nafsi yake, lazima ajikane nafsi yake, ajikane mwenyewe. Anambia ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Nini maana msalaba? Msalaba ni matatizo. Msalaba ni magumu, mateso, mangaiko ulionayo. Pamoja na mangaiko yote, kubali kumfuata Mungu. Pamoja na misalaba ulionayo ya majaribu, pamoja na misalaba ya kulala njaa, pamoja na misalaba ya hali ngumu, pamoja na misalaba ya maisha kuwa magumu, pamoja na misalaba ya kupiga watu, pamoja na misalaba ya kutukana na kusimangwa na watu, pamoja na misalaba yote ile, ukupali kumfuata Mungu. Kuna jamaa moja, kuna mhubiri moja mkubwa sana, nilikuwa namsikiliza kwenye, nilikuwa nasoma historia yake. Akasema hivi, kanisani
Si wote walio kanisani wamemfuata Yesu kweli kweli. Si wote wanaekuja kuhudhuria ibadani wanamfuata Yesu. Akataja yuko. Si wote wanamfuata Yesu. Na si wote wanakupali kukufuata wewe mchungaji. Akatoa mfano hivi, kuna wakati fulani walikuwa kanisani wakavamiwa. Walipovamiwa kanisani walipigwa sana. Wakapigwa, watu wakatoka na damu. Hakuna aliyekufa, lakini walipigwa wakatoka na damu. Wengi. Baada ya hapo watu wakaondoka, kanisa likaa kwenye hali ya machonzi na kulia sana. Watu wamevamiwa kanisani. Ilipofika siku ya ibada ya Jumapili na ikuja, yule mchungaji alivyosema, yeye alitangulia kwenda mapema pale akijua kwamba kanisa siku hiyo hatopata watu, maana walijua watavamiwa tena. Na wale walipovamia na kupiga watu walitoa ujumbe, tunarudi tena. Lakini mchungaji akaenda kanisani, anasubiria muda wa ibada aanze ibada. Akasema ukweli, kuna wale waliokuja na wengi niliwafahamu hawakuja. Na tulipouliza kwa nini hawakuja, wakasema tuliogopa kupigwa mapanga. Nikajifunza kumbe si wote wanaekubali kujitoa kwa ajili ya Yesu. Alipata wale wachache ambao imani yao wamekubali kuwa dhabihu mbele za Mungu. Heri wafe, lakini wafie kanisani. Sijui wewe ungelikuwa wapi hapo. Ungelikuja ama usingelikuja? Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma, kuna wakati iliingia kwamba Waislamu na Wakristo kwa ajili ya kuchinja chinja hii. Nani anakumbuka? Sasa wakasema wao wanavamia makanisa. Kipindi kile tulikuwa na kanisa kule akana mlango tuko kule. Ukienda kukesha wanavamia. Tukaenda kukesha. Na kweli kuna baadhi wakuja mkesha wakajua utavamiwa. Kukubali kujitoa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu, ni moyo mwingine ambaye Mungu anautaka na Mungu anautafuta. Kukubali tu, yani uache kazi yako, uache biashara, uache muda wako na kuumwa hivyo hivyo kanisani. Na mateso hivyo hivyo muda wa ibada upo. Na masumbufu hivyo hivyo muda wa ibada upo. Ukweli ni mpaka yule ambaye amekubali kuadhibiwa. Yesu anakuambia ujikane nafsi yako, 24. Twende 24 mstari wa 24. Akasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, 24, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Rudia tena mstari wa 24. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha. Ina maana Yesu anakubali mtu aitese nafsi yake kwa ajili yake. Kwa ajili yangu mimi, Mungu kubali kuitesa nafsi yangu. Swali ngumu sana. Kubali kuyangamiza nafsi yako. Nini maana kuyangamiza nafsi? Nafsi waifi. Kuyangamiza nafsi ni zile tamaa za nafsi, yale mahitaji ya nafsi, yale mahitaji yako ya nafsi unakubali kuyatesa, unakubali kuyangamiza kwa ajili ya Kristo. Sikilize, unaona, Mungu akinisaidia kwenye kanisa hili, nikiwapata dhabihu, washirika dhabihu, Mungu akinisaidia, narudia hii,
Mungu akinisaidia, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni kiongozi, haijalishi ni mshirika, lakini Mungu akisaidia, nataka na hii ipandwe kwenye mioyo yako. Mungu akisaidia, Mungu akainua mioyo ya watu wakafanyika zabihu mbele za Mungu, tutawapata watu ambao wako tayari kuiangamiza nafsi yao. Aangalie majira alionayo, aangalie hali alionayo, aangalie wakati alionao. Kuna mtu anaweza katishiwa na mume asiende kanisani, lakini yuko tayari aende. Kuna mtu anaweza katishiwa na mke wake, lakini yuko tayari. Kuna mtu anatishiwa na biashara ama na bosi wake, anaambia ukienda na kufukuza kazi, anasema Bwana ni heri unifukuze kazi, lakini mimi naenda kanisani. Ndipo tuwapata wale ambao tukitangaza mkesha utawaona, tukitangaza mfungo utawaona, tukitangaza tuna mfungo wa siku tatu siku nne utawaona kanisani wanahudhuria. Ni wale ambao tukitangaza mfungo wa siku 40 kila siku utamuona yupo kanisani, kwa maana ni zabihu waliokubali kujitoa kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, kuna namna maisha yako umejitoa sana kwa ajili ya watu, kuna namna maisha yako umejitoa sana kwa ajili hata ya awara usiyekuwa na uhakika naye kama atakuwa mume wako ama mke wako kesho, na akakusaliti na akakuacha. Huyu Mungu aliye mwaminifu, huyu Mungu aliye mwaminifu asiyetenda uongo, aliyemwahidi mtu hawezi akajuta, ukakubali ndani ya nafsi yako kuwa mwaminifu na kujitoa kwake, je, atakuacha? Fika viwango kwenye maisha yako, uwe na historia ya level ambayo umeifikia, iwe historia ya kutoa historia kwa wengine. Hakika Mungu amenipeleka hivi nilivyo ni kwa sababu nimekubali kujiangamiza kwake. Hakuna maisha ya Mungu anaweza kumuinua mtu ama kumsaidia mtu kama mtu mwenyewe hajakubali kulipa gharama ya kujitoa zabihu. Na ndio maana Ibrahimu, na Mungu mwenyewe ndiye alimuita Ibrahimu atoke kwao, Mungu mwenyewe ndiye alimuita Ibrahimu amwache, lakini Ibrahimu na hivyo Mungu alimuingiza kwenye zabihu ya kujiangamiza mwenyewe. Achana na mali kwanza, achana na kutoa, ile tu kukubali kuenda na Mungu kuanzia miaka 70 mpaka miaka 100 ndipo Mungu anampa muujiza, ilikuwa ni maisha kujiangamiza, ambao wewe ni vigumu sana uende mpaka miaka 20 unakubali kuenda na Mungu hata kama hujaona baraka yoyote. Sikilizeni watu wa Mungu, unajua maisha ambayo tunaamua kumfuata Mungu, usiamue kumfuata Mungu kiblabla. Ukiamua maisha kumfuata Mungu, angalia namna unavyojiriski kwa Mungu, angalia namna unavyojitesa kwa ajili ya Mungu, unafanyikaje zabihu mbele za Mungu. Ukipigika kidogo tu kimaisha kanisani haonekani, amani yako wewe kuja kanisani ni kwa sababu kuna kitu kinakupa amani. Amani yako kuja kanisani kwa sababu una furaha ya kuja kanisani. Lakini itokee wewe una gari, alafu gari imeharibika, hawezi kuja kanisa. Kuna watu hawaje kanisa kwa sababu gari imekufa, yaani hana gari, hana usafiri wa kuja nao kanisani. Na kuna wengine hawaje kanisani, hana mavazi ya kanisani. Ukweli usiopingika, nina mwanangu mmoja nilimfuataga hadi nyumbani kwake ili aje kanisani, nikamleta kwenye na gari langu. Nilipomuuliza sababu ya kutokuja kanisani, akaniambia baba, mavazi yamenibana. Unanisikiliza? Mavazi yamenibana, kwa hiyo mavazi nilionani ya kawaida, naona nisije kanisani na mavazi ya kawaida, mpaka Mungu tena anipe hela niweze kununua mavazi mengine ndio nijenayo kanisani. Kaambia hela utaipataga, kama ndio unasubiria hivyo utapata. Yani aje kanisani kwa sababu ana mavazi ya kuja nayo kanisani. Tulianza kuhubiri tunavaa masuruali yenye vilaka, wewe ujui tu. Tulianza kuhubiri tunavaa viatu ambavyo vina soli. Tulianza kuhubiri mikanda na tukatikia kwenye madhabahu. Yaani unahubiri mkanda unakatika mpaka unaweka mkono mfukoni isidondoke, maana mkanda upo. Baada ya kujitoa na kufanya yote hayo, ndipo Mungu akaleta mikanda, ndipo Mungu akaleta mavazi. Jitoe kwa Mungu kwanza,
hata kama una. Uwezo kaniambia kwamba mimi siwezi nikaenda kuanza kanisa nina njaa. Siwezi nikaenda kuanza huduma sina mavazi ya kuvaa. Hapana. Yale mavazi ulionayo nenda nayo kanisani. Namna unavyojitoa na mavazi machafu hayo hayo, mavazi sio faa, Mungu anaona akupe mavazi mapya. Wangapi wenu tuko nao hapa ambao uliacha siku moja kuja kanisani kwa sababu ya kukosa nguo? Tuna mtu hapa. Looni mwako ni shahidi upo. Kuna kipindi ulimzilia mume wako. Ukasema mimi siendi kanisani. Upo. Kama upo kwa siku ya leo, kuna ambao wananisikiliza wapo. Na wapo. Mimi ndaendaje kanisani na manguo haya? Usiponunulia nguo siendi kanisani. Na ukiona ukuja kanisani, maana una mavazi ya kuja kanisani, haujawa tayari kujitoa. Nani anaangalia manguo yako kanisani? Mungu anaangalia mavazi yako kanisani. Na ndio maana tukuta aina ya Wakristo wako kanisani, yeye aombi, aabudu, asifu, anajiangalia kuanzia chini mpaka juu. Anajiangalia kiatu chake, anaangalia nguo yake, anaangalia nani yake. Yaani akijiangalia, anajiangalia lipstick yake, anajiangalia nani anaifujikaa. Awezi akachitesa mwili wake kupiga makofi, awezi akatesa mwili wake kucheza, awezi akaabudu, awezi akainua mikono juu, anajiona amevaa vizuri. Tutapata ujizani hiyo ambao wanaangalia mavazi, angalia kujitoa mbele za Bwana. Kama haujaingia kwenye viwango vya kujitoa mbele za Mungu, sahau maisha kwenda na wewe, sahau maisha Mungu kubariki. Na kama utabarikiwa ni vya kawaida, hautabarikiwa kwa viwango vile ambavyo utafanyika baraka juu ya maisha ya watu wengine. Ema toke tu sambaria. Hebu fungua Korinto wa pili. Fungua Korinto wa pili. Kujizapii mwili wako mbele za Mungu. Fungua Korinto wa pili. Na maana kuna watu, mimi mwenyewe moyoni mwangu nikiwaona, namwambia Mungu huyu anastahili abarikiwe. Anastahili abarikiwe. Na ndio maana sitaki mtu aliyekuja kanisani usije kwa ushahidi kwamba baba nione niwepo kanisani. Hakikisha umekuja moyo wako umekuleta. Na hata kama ukula lakini umekuja. Sikia nitaongea kitu cha msingi baadaye. Fungua Korinto wa pili. Ile sura ya pili. Wakorintho wa pili sura ya pili na ule mstari wa nne. Wakorintho wa pili ile sura ya pili na ule mstari wa nne, Biblia imeandikwa, maana katika ziki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba muhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu, jinsi ulivyo mwingi. Rudia tena. Maana katika ziki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi. Na machozi mengi. Nimeongea mtu yeyote ambaye anaanza kukubali kujitoa zabiu katika mwili wake, machozi kwake ni kawaida. Paulo anakuambia nimeandika kwa machozi mengi. Nikiwa kwenye ziki nyingi na taabu nyingi. Tuna tofauti na ziki na taabu. Ziki ni kupungukiwa, mtu upo kwenye ziki, hauna hata mavazi, hauna hata mia. Lakini Paulo anaandika nyaraka kwa kanisa la Wakorinto huku akiwa na machozi mengi ya kilia. Ukianza kujitoa mwili wako kwa ajili ya Bwana, machozi kwako ni kawaida. Paulo analia machozi mengi kwa ziki nyingi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya Mungu kusaidia kufanya kazi ya Bwana. Hebu naomba ufungue tena Wakorinto wa pili hiyo hiyo, ule mstari wa 11. Wakorinto wa pili ule mstari wa 11, sura ya 11 na ule mstari wa 23.
Wakorinto wa pili sura 11 na ule mstari wa 23 Biblia imeandikwa wao ni wahudumu wa Kristo. Ni wahudumu wa nani? Wewe ni mhudumu wa nani? Okay. Wao ni wahudumu wa nani? Wa Kristo. Natamani kila aliyoko hapa leo ajielewe kwanza kwa sehemu yeye ni mhudumu wa Kristo. Ajielewe yeye kwa sehemu yeye ni mhudumu wa Kristo. Nina maana kuongea hili. Kwa maana usipojijua au ni mhudumu wa Kristo utakuwa na maisha ya namna hii. Sikiliza, utakuwa na maisha ya namna hii. Mimi nikiwa sipo haujitumi. Mimi nikiwepo unajituma. Unajua? Angalia watoto nyumbani. Kuna nyumbani ambao wana pretend. Tunasema watoto wanafiki. Ambaye anajua ye ni mhudumu wa mama ama wa baba. Hii ni mama amuone anafanya kazi sana. Hii ni baba amuone anafanya kazi sana. Hii ili aweze kupata baraka yoyote kutoka kwa mama ama kwa baba. Anajituma sana mbele ya mama. Anajituma sana mbele ya baba. Mama sipokuwepo, baba sipokuwepo ajitumi. Ajitumi, ninaweka na kijana wangu fulani hivi. Anajituma sana, sana, sana mbele yangu. Lakini nikiwa sipo ajitumi. Huyu sio mhudumu wa Kristo. Anakuwa ni mhudumu wa mtu. Sikiliza, unaweza kuwa ukajituma sana kwangu, ni kweli, nitaifundisha hii baadaye. Nikiingia kwenye agano la mwanadamu. Lakini hapa nataka kuongelea mtu kujituma kwa Mungu, ili Mungu ndo ahusike kumbariki. Mungu ndo ahusike kumsaidia, akubali kusema unanifaa nifanye agano na wewe. Unajua, kama ninateseka leo ni kwa ajili ya Mungu. Watu wa namna hiyo aweza kusubiria malipo kutoka kwa mwanadamu wa kawaida. Hawezi kusubiria malipo kutoka kwangu. Na ndio maana kuna sehemu ya mtu anakuambia amenitumikia mimi sana. Ameniangaikia, amenitumikia mimi sana. Akuona faida yoyote. Huyo akuwa mhudumu wa Mungu. Akuwa mhudumu wa Kristo. Nataka nitahadharishe mtu yoyote aliyoko hapa. Namna ambavyo watu kumbe wanakosa thawabu za kimungu. Wanapotumika hapa sana, anahisi anamtumikia mchungaji. Anapopambana hapa sana, anahisi anaimpambania mimi. Kwa hiyo asipopata pongezi kutoka kwangu, inamvunja moyo. Asipopata hongera kutoka kwangu, inamkata tamaa. Anapotumika sana afu nikamkemea anaacha. Kujitoa kwa mtu, kujitoa wewe kwa Mungu, unajitoa kwa ajili ya Mungu hata usipopata hongera kwa yule mchungaji wako. Mimi na mchungaji wangu nabarikiwa naye sana na alinisaidia niwe imara. Nilikuwa na hiyo saikolojia, nafikiria navyojitoa hivyo baba atanipongeza. Lakini najitoa hivyo fundana nitukana. Ha? Nakuhubiri kote. Na kuwafanya watu wapone. Tena nimeambiwa hivyo. Ah! Sikijui kwamba nimejifanya hivyo kujitoa kwa ajili ya Mungu. Na Mungu ndiye anayeona. Na ndio maana tutapata washirika wazuri ambao watafika hapa kanisani mapema. Bila hata mimi kuwepo wanaanza kufagia mndani. Watafika hapa mapema waanza kusafisha viti. Haijalishi ni bibi, haijalishi ni mama, haijalishi ni mdada, haijalishi ni mkaka, haijalishi ni mbaba, lakini amejitoa kwa Mungu.
anajua pale nasafisha viti vya kanisani, pale nasafisha nasafisha nalima pale kutili ya Bwana. Mtaanza kuona watu mtapishana hapa kuifanya kazi ya Mungu, mtapishana hapa kupafanya pawe safi kwenye nyumba ya Bwana. Vyo mtavideki, mtaona namna ambavyo mtaamua kusema tupalilie hapa kila wiki pawe pazuri, maana ile mioyo ya watu kujifanyika zabihu kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Si mara tatu au mara nne, mimi nilikuwa nalipa hela ya kulima hapa. Si mara mbili au mara tatu nilikuwa natoa hela na mlipa mtu wa usafi, tena nilikuwa namlipa 10,000 kila napopalilia hapo. Anapalilia hapa, akimaliza namlipa 10,000. Sajiulize, kanisa na zaidi ya watu 10, kanisa na zaidi ya watu 20, kanisa na zaidi ya watu ambao wanajua kabisa kuna dili na kuna faida ya kujitoa kwenye kazi ya Mungu kwa mwili wangu niwe zabiu. Niamke asubuhi, siku moja naipanga leo kabla sijafanya shughuli za nyumbani kwangu, nitaamkia kanisani kulima hapo. Pawe sawa. Lakini kwa sababu watu hawajafanyika zabiu, unakuta hizi baraka Mungu anaangalia, anajua hawajawa tayari kujitoa mbele za Mungu. Siwezi nikaingia nao hata mahagamu ya wao nirizie waanze kupokea baraka zangu, nirizie waanze kupokea mali yangu, maana bado hawajawa tayari. Kanisa nisikilize kwa makini. Nashukuru Mungu sasa hivi karibuni ndo baadhi nikawaona wawili watatu wakapalima hapa. Na mimi nikapita sijamwambia mtu yote ongea. Nikaona wanapalima hapa. Lakini humu ni ndani ya kanisa, sio nje. Tunajenga. Labda unahisi kanisa ni himu. Ndio maana unaona tunajenga msingi ni ndani ya kanisa. Mtu yoyote ambaye yupo kwa Mungu na ajitoe kwa Mungu asahau kupokea viwango vya baraka kwa Mungu. Na anayejitoa kwa Mungu kwa manunguniko, na anayejitoa kwa Mungu kwa kutazamiwa kuona nani ampongeze, huyo pia asahau kupokea viwango vya baraka kwa Mungu. Kuna namna ambavyo pongezi inategemea, bonus inategemea, posho inategemea. Jambo la msingi kwanza, jua kwamba mimi nakubali kujitesa kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana nikiwa nabeba moyo wa kukuombea kwa ajili unanipa hela, nitakagua huyu anipagi hela. Lakini kibeba moyo kukuombea kwa sababu ni zabihu yangu najitoa mbele za Bwana, nina malipo ya kutosha mbele za Mungu wangu. Hebu nisaidie kumshika mtu mmoja mkono. Mwambie mara ngapi umejitoa zabihu ya mwili wako mbele za Mungu? Unaona mfano? Nakumbuka kanisa la TB Joshua lilipokuwa linajengwa. Kanisa la TB Joshua lilipokuwa linajengwa, ile floor walikuwa wanabeba zege, watu wanacheza ile floor pale. Na waliyebeba zege akiwepo na TB Joshua mwenyewe. TB Joshua akiambiwa asibebi, anakuambia this is my blessing, ni baraka yangu ya mimi pia kujitoa kwa Mungu. Sikiliza, tumejaza hii hapa kwa nini inaitwa molam. Kuna namna nililipa vijana fulani na toroli, wananitolea molam kule, wananiletea toroli naweka hapa. Wanatoa molam pale, nikatafuta kwa toroli haitoshi, nikatafuta gari. Nikaanza kusoma gari pale, natoa molam naleta hapa. Kwa nini? Laiti kanisa tungekuwa ni zabiu, si lazima kulipa gari. Unakuta anajitoa ni mmoja. Sa kanisa hapa kila mmoja akabeba ndoo moja moja. Ndoo moja moja hapa tuko ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 40 50 60 ngapi na ngapi? Amen. Tunasema tumemaliza ibada wote kwa Mungu tunajitoa, kila mmoja ndoo kichwani. Haijalishi wewe ni nani. Nilikuwa namwangalia Josephat Gwajima wanapiga floor, yeye mwenyewe amepauka, anabeba zege kichwani. Zege kiserikali ni mbunge, kikanisa ni askofu, kifamilia ni baba wa watoto wake.
anapeba zege anaenda. Lakini kuna watu kazi inafanyika hapa kanisani tena anapita kabisa. Yule si ni fulani yule. Amda. Alafu kesho kutwa unahitaji huyu Mungu aliyebariki watu. Huyu Mungu aliyeinua maisha ya watu na wewe unahitaji akuinue. Na unapohitaji akuinue ni pale pale kwenye madhabahu na kuabudia ambako haujafanyika dhabihu wa aina yoyote pale. Everywhere you are, mahali popote ulipo, ili pakuinue lazima ujitoe pale na ujitoe katika moyo pasipo kuangalia nini. Naomba nikusaidie mtu wa Mungu, ukinielewa haya ambayo ninajaribu kufundisha juu yako na ukabeba mabadiliko ya kujizabiu katika mwili, utaanza kuona Mungu majira yake anaposhuka. Unajua kanisa ni kama lango nini bilika la Betsaza. Biblia inakuambia malaika alikuwa nakishuka, na alipokuwa akishuka malaika anatipua yale maji, wa kwanza kuingia pale wanabarikiwa. Ndivyo kanisa lilivyo. Kuna majira Mungu anashusha baraka zake, wanaepokea, anaangalia wale walijizabiu. Huyu alijizabiu kwa mali yake anafaa, huyu alijizabiu kwa mwili wake anafaa, huyu roho yake amejitoa kwa gharama, wanaanza kuingia kwenye baraka za kimungu. Sasa na maana utaona, jikague namna unavyojizabiu ndani ya moyo wako. Naongea na mtu. Tabarikiwa kama unanielewa. Saba Roho Mtakatifu nisaidie. Nisisikie tu, bali nifunuliwe kwa ajili ya neno hili. Nisaidie kuinua mikono. Acha akili ajabu. Useme kuinua mikono unafanya kama una. Inua mikono, we are together. Inua mikono yako miwili. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niweze kufunuliwa neno lako, nisisikie tu bali libebe ufunuo ya kunifunulia ili niweze kukujua sana, na nipokee yaliyo yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki upokee kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie upokee kwa jina la Yesu. Mungu akupokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Zabiu. Kila alianza kufaulu amekubali kujizabiu. Na ndio maana kujizabiu katika mwili wako, nimesema machozi, kuna ya nne, samani, nimesahau ya nne. Ya nne pia muda, your time, muda wako. Kujizabiu mwili ni muda wako. Maana kinachofanya muda uende na muda usiende ni mtu mwenyewe kwa kila anachokifanya, ni mwili. Mfano, leo hii labda muda huu ungekuwa unaendesha gari mahali fulani, ama muda huu ungekuwa unaendesha pikipiki kwenye shughuli zako, ama muda huu ungekuwa unamuuzia mtu biashara fulani, lakini umeacha ule muda, umeamua kuja mbele za Bwana. Huu muda Mungu aulipe maradufu kwa jina la Yesu. Hebu naomba uangalie, tunasemaje? Tunaangalia tuko wapi? Tuko kwenye Wakorintho wa pili. Sura ya ngapi? Mstari wa 20 na ngapi? Tuendelee. Wao ni wahudumu wa Kristo. Ninanena kiwazimu. Mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Twende mstari wa ngapi? Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro ngapi? Moja. Mara tatu nilipigwa kwa bakora. Mara moja nilipigwa kwa mawe. Mara tatu nilivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. 26. Katika kusafiri mara nyingi hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi,
katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Hallelujah. Katika kufunga sana, katika kukesha sana, baridi sana. Jikague namna ambavyo unataka baraka za kimungu za kukuinua zaidi. Yaani wewe unaenda mbele za Mungu eti unajua kuna wengine wanakuambia eti nilikuwa napita. Unakuja kwa Mungu hapa leo, kesho, kesho kutwa, eti unaacha sijapokea. Wapo wamejizabiu miaka 40 wakina Sarai. Sara wanateseka mili yao miaka 40. Wakina Ibrahim miaka 30. Wako tu na Mungu wanalipa gharama, wanajitoa zabiu. Mungu akimwambia kushoto, kushoto, kulia, kulia, mbele, mbele, nyuma, nyuma, lala, lala, ninuka, nuka, nipe sadaka, ananipa. Yupo tu na Mungu anajizabiu kwa gharama yote. Hapo ndipo Mungu anasema yes, unafaa, unafaa kuwa agano langu, unafaa niweke agano na wewe, maana hauwezi ukakeuka ili agano kwa sababu umejitesa, umejiangaisha. Unajua Mungu sometimes hazi kafanya agano na mtu wa kawaida, maana anaweza kageuka, maana maskini anaga msimamo. Lazima na yeye kuangalia umetesekaje kwanza kwa ajili yake, ili akubali na yeye aingie pale. Maana mali yake ana mali kweli kweli. Angalia kina Paulo anavyokuambia, ameacha nini ambacho unazidi mimi sijake, mimi nimekesha sana. Angalia wanavyoongea. Mimi nimebariji sana. Msikilize Paulo. Mimi nimefunga sana. Msikilize Paulo. Ninataka kufa. Sikia niwaambie jambo la msingi. Hebu useme amen. Mtu mmoja aseme amen. Nani anataka kuinua maisha yake? Do you want to arise your life? Kabisa. Hebu mwambie mwenzivu, ukitaka kuinua maisha yako, kubali kuwa zabiu. Hebu sogele. Siogope kwa naye karibu. Hata kama ni binti hajaolewa, naona kijana hujaoa. Mnapokea hivi karibu pia ni kujizabiu kwa msitamaniani. Hebu mshike mkono mwambie, unataka uinue viwango vya maisha yako, uwe baraka kwa wengine. Wazee wa kanisa msogeleane kwanza. Maana kuna vitu nataka niongee hapa vya msingi sana. Hallelujah. Siri kubwa, ijapokuwa zipo nyingi, naomba nikupe hii moja. Lazima ukubali kujizabiu mwili wako. Na ndo maana ukienda kwa waganga wa kienyeji wanakuambia ukubali kujitoa nini? Kafara. Na pia Biblia ipo. Kafara ni zabiu. Kubali kujizabiu kwa ajili ya kwenda viwango. Sikia nikwambie, kila aliyebeba kitu ambacho kimeleta mabadiliko, huyo mtu muulize historia yake. Nani anajua historia ya Moses Kulora? Ya mwelewa. Mpaka leo hii kuna mara anakuja, tunataka niwe EHT, anajiwekea tu kablanchi pale, anaanza na yeye. Na mimi hapa ni EHT, anajiweka. Uliza alianza AGT, ili kuifanya AGT ionekane ni AGT. Ama leo unakula laya AGT, kafungwa gerezani na mguu kaka, ukapigwa mguu kabisa, ukavunjwa na maskali, akatupwa gerezani ndani. Acha ukiona mtu ambaye amefanya kitu kinachoonekana, jua kuna machozi, kuna jasho la mtu pale, kuna mauti sehemu ya mtu pale, jua kwamba kuna mahangaiko na masumbufu ya mtu pale. Na ndio maana ukipiga mtu pale, hata kama hajaokoka, kuna haki ya Mungu kwanza kwa machozi yake. Ingilie nyumba yako tu,
aanze kuivamia mpaka uijenge. Kuna vitu umejitesa, haleluya. Sema amen, sema amen, sema Roho Mtakatifu nisaidie niweze kuwa zabihu ili niwe baraka. Unajua kanisa hapa nikipata zabihu hapa, unajua hapa kuna watu nani kasema hivi, unajua kuna watu wanakasema wewe nakuhitaji, nenda polisi ukafungwa kwa niaba yangu. Basi natakiwa mimi ndo nifungwe, lakini wewe ndo ufungwe kwa niaba yangu. Nani kwa tayari? Hivi nini maana kudhamini mtu? Nini maana kudhamini? Maana kudhamini kwamba niko tayari kufungwa, si ndio? Si ndio sawa? Si ndio nyote mmekaa kimya na maana mko tayari kunidhamini. Kama hauko tayari kunidhamini, unafikiria hapa kipi kitaendelea? Maana kudhamini ni hivi, nipo tayari kufungwa kwa niaba yake endapo kama atatoroka, endapo kama aatolipa, si ndio hivyo? Endapo kama hataonekana, mimi nitaibeba ile kesi, mimi nitabeba mzigo. Niko tayari kujitoa dhabihu kwa ajili yake. Naomba mpeni milioni tano. Asipoilipa ile milioni tano nidaieni mimi, na ishara za mana yangu naweka na nyumba yangu, naweka na kiwanja changu, ili tu nikishindwa kulipa kiwanja kibebe. Ina maana nyisa kwa ajili ya Mungu, hauwezi kusema nadhamini kanisa na kiwanja changu na kiweka, kanisa kishindwa kulipa kinaenda, hapo tayari kujizabia. Hapo tujaleta mabadiliko ya kazi ya Bwana kwenu. Kanisa lolote liendelea duniani ni watu wake waliokubali kujizabihu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kupali kujizabihu. Sikia nikwambie, hata wewe kufika hapo ulipo, kuna mtu alijizabihu juu yako. Kuna watu walikubali kubeba kesi yako, wewe ukawa sawa. Kwa ajili ya Mungu, kwa nini kanisa ukubali kujizamini? Mimi naona mikopo hapa, naona mikopo. Mikopo mpaka uchukue mkopo sasa hivi, mpaka uchukue mkopo, tafuta wadhamini watatu wanne. Ina maana ule mdhamini akikimbia yule kesi kwako. Kesi, kuna mwanangu mmoja akakimbia na mikopo. Hata sijadhamini mimi, unajua ndio shida ya washirika. Unajua, sikiliza. Mshirika tayari akushirikisha mabaya. Yuko tayari kushirikisha, baba naumwa niombe. Yuko tayari kushirikisha, baba niombee nende nikapate kazi. Lakini kwa mema hayuko tayari kushirikisha. Na Biblia imeandikwa hivi, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake kwa mema yote. Pirueti, nishirikishe kwa mema. Kwa nini mabaya tu? Kwa nini mpaka unaumwa? Kwa nini mpaka yani vya sirisira unishirikishe? Akaenda akachukua mkopo, akaanza biashara. Naanza kumuona kanisani aonekani. Na Jumapili, na Jumapili aonekani. Na Jumapili, unajua kuna ishara zingine ukianza kuona, unajua huyu anaenda kuanguka. Watu wanajitoa kwa ajili ya Mungu Jumapili, lakini na Jumapili aonekani. Ndugu uko wapi? Baba nimepeleka biashara, sijue wapi. Na Jumapili. Karangaba. Na Jumapili. Kilichofuata mtu nikaona amepotea. Nakuja hapa nafuatwa,
Tunasikia wewe ni baba mchungaji wake na fulani. Eh, ni mimi. Amechukua hela mkopo kwa sababu hiyo tunaomba tu utulipie. Unaona sasa? Ikambia hivi nyie nimemdhamini. Amna. Nimefanyaje? Wetu ni baba mchungaji wake amesema wewe ni baba mchungaji wake. Nikampigia simu, "Wewe umewaagiza kwangu. Eh baba nisaidie. Sasa ulivyochukua mbona kuniambia?" Sawa, nikasema okay. Nikabidi nibebe zabiu, nikamwambia basi mnarejesha lini, kila lini, kila Ijumaa tunarejesha. Nikaanza kurejesha kila Ijumaa. Sina kila Ijumaa. Nikichelewa Ijumaa, Jumapili napata mshirika ambaye anakuja kuabudu huko, kumbe anasubiria marejesho. Marejesho alivyo mshirika sikumbona tena. Hebu mshike mkono rafiki yako, ndugu yako lienda. Mwambie kumbe wako tayari kusamehe. Uko tayari? Uko tayari guys? Uko tayari kujuta? Mnadhamini watu kwa ambao mitaani wanakula kwenu. Lakini unaona kwa kazi ya Mungu, hauko tayari. Si ndio hivyo eh? Hauko tayari, kanisa wanazidi. Wanazidi, lakini wengine umewadhamini unalipa hela yao mpaka leo. Jezabi, sikia nikwambie, kanisa kwenda ni namna ambavyo watu wa kanisa, watoto wa kanisa wanakubali kujitoa. Kujizabiu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Yaani wako tayari kujitoa milia kwa nguvu zao zote. Sikia nikwambie. Sema amen. Hebu tulia kidogo, kuna kitu nataka niongee. Sema tena amen. Kuna hii clip natamani hata na wewe nikutumie. Kuna kanisa fulani Korea. Ilikuwa ni kanisa ambalo ni la kawaida, lina nini? Lina mabatibati, maturubai. Likakaa kwenye maturubai muda mrefu, lakini yule mchungaji alikuwa na kiu sana. Anatamani kanisa lijengwe. Kanisa lijengwe, lakini pesa kujenga kanisa hamna. Nani atajitoa kanisa lijengwe? Hamna. Kulikuwa kuna shemasi mmoja pale kwenye kanisa. Yule shemasi alikuwa ana jicho hili moja. Alikuwa pale ana iko pale kama sharingi kwa hiyo. Huyo shemasi alikuwepo hapo. Ikatokea kwenye mji wa Korea tajiri mmoja akapata ajali, macho yake yote yakaharibika. Sikiliza vizuri. Akatangaza akasema hivi, yoyote atakayenipa jicho, atakayenipa jicho nitampa hela nyingi sana. Tangazo kapita maredioni, tangazo kapita kwenye ma-TV, kuna tajiri anataka jicho. Ni kama mtu aseme kuna mtu anataka figo, alafu mimi nikwambia Maria mtoa figo tupate hela kanisa lijengwe, toa figo moja. Kwa tayari kujizabiu, jua kanisa, chia ya Mungu. Yule jamaa aliposikia tangazo na kaona mchungaji wake anahangaika sana kwa ajili ya macho, kwa ajili ya kanisa anahangaika sana, ikabidi amfuate mchungaji wake ofisini. Akamwambia mchungaji, unasikia ile tangazo la mtu akimpa jicho tajiri atapata hela nyingi? Mimi naona nitoe jicho langu ili tupate hela nyingi tujenge kanisa. Mchungaji kaambia hivi, wewe wenye macho mawili hawajajitoa. Haleluya, piga sifa kofi. Mwenye macho mawili, wao na macho haya hawajajitoa. Wewe mwenye jicho moja ujitoe tena. Kwa hiyo ubaki una jicho, usifanye hivyo. Kumbe ameshaongea na mchungaji. Yeye ameshaenda kusaini tayari. Aisha enda kusaini
Jicho moja litoki. Abaki bila macho. Sasa alivona mchungaji anamjibu hivyo, akatoka ofisini akaenda kuchukua ile cheki ambayo kwa amesha saini. Anakuja tena ofisini kwa mchungaji, hana macho yote. Akamwambia mchungaji, cheki hapa. Nenda ukachukua hela. Jenga kanisa. Mchungaji alivyosikia hivyo hakumuombea. Yaani hakumuombea, alimwangalia kwanza. Akajiuliza muombe maombi ya aina gani? Amuombeje? Alimwangalia akaambia, laiti ungekuwa unaniona ili uone namna ninavyokushangaa. Kaambia mchungaji, cheki hiyo hapo. Ah! Jamaa kaendelea kubaki kwa shemasi hivyo hivyo, akiwa hana macho yote mawili. Kanisa likaanza kujengwa. Likajengwa kanisa kubwa sana. Watu wengi sana. Yule jamaa miaka ilivyofika akafariki. Kanisa limejengwa. Baadaye wanavyosema, ukifuatilia historia ya mawaziri wa Korea, ni watoto wake ni mawaziri. Katika top 10 ya matajiri, watoto wake 9 ni matajiri. Kila ukoo kisikia na mafanikio, kuna mjukuu wake. Ukisikia walioinuka sana, kuna mtoto wake ameolewa na yule. Nini? Alitengeneza maisha ya watoto wake na ukoo na kanisa, na kila aliyekuja kusali mle kanisa, lazima baraka ziende kwenye familia. Kwa mtu mmoja aliyejitoa jicho ili kanisa lijengwe, na ana jicho, ana macho mawili. Ana jicho moja, wenye macho mawili hajajitoa hata moja. Kujizabiu kwa ajili ya Mungu. Ukiona mtu anajizabiu, uchoi ni mtu mwingine kwenye maisha yako. Uwe na macho kufunuliwa. Ukiona watu wanajizabiu kwa ajili ya mambo ya Mungu, ukiona mtu anajizabiu kwenye maisha yako wewe, unajua there's something unatakiwa ufunguliwe na uone sana. Mtu kujizabiu, kukubali kujitesa, kukubali kubeba mzigo, si kitu rahisi. Na ndio maana ukuaji wa kanisa ni watoto wa kanisa ambao wamejizabiu. Ukuaji wa huduma yoyote, mimi kwanza baba mchungaji niko tayari kujizabiu. Nina hela ya nyumba na mwa kujenga kanisa. Nina hela ya ada ya watoto. Nilikuwa na hela ya watoto mpaka watoto wangu mwaka mzima wa kusoma. Kanisa angalau lifike kwenye sehemu fulani. Ni wale walikubali kujizabiu. Mimi nakumbuka tena inaliongeaga, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, silipi nyumba. Hela yote najenga. Nadaiwa na hela yote, mpaka mama anapiga kelele tutafukuzwa vibaya, mpaka deni kafika milioni 4 pale kwa mzee Fumbuku. Hela yote najenga. Ilipofika tu mwisho, nilikuwa namwambia yule mzee, sikiliza Mungu alivyo ajabu. Namwambia mzee, ilipofika deni ya milioni 2, nikamwambia sina hela ya kulipa. Milioni 2.5 nafikiri. Nikamwambia hivi, nina friji huko ndani. Hii friji ina thamani ya milioni 1,200,000 mpya. Lakini ukiuza hata 800,000 unaweza. Naomba nikupe hii friji. Yule mzee akasema sawa, angalau na mimi naye nijifariji kwenye friji na kuja kuichukua friji. Sikiliza Mungu alivyo. Sikiliza Mungu alivyo. Ile hela nilikuwa naijengea kanisa. Mama alivyosikia friji yake inataka kuchukuliwa, akakosa amani, akahisi kuchukia. Mimi nikatulia, nika calm down. Ela ikaja tena nikalipa, nikajenga ifika milioni 4. Nikamwambia mzee, mimi nimeshiwa hela. Sina hela yote, sio utafanya. Akambia ama kwenye nyumba yangu. Nikamwambia naomba niame. Sasa nataka niame nikijua si friji ile atavibeba. Lakini Mungu alivyo waajabu, yule mzee niliama, hadi yeye mwenyewe akanifuata, akaniambia na kodi ya maji ilikuwa nadaiwa, akasema acha tu nitailipa. Ilikuwa 120,000, akaambia na hii
hapa wewe nenda tu Morris. Nikaenda friji nikaondoka nayo. Akasamee. Sikia nikwambie, mtu anayejitoa kwa ajili ya Mungu. Jaribu kwa unajua viwango vya usioni mtu amefika mahali ukataka kumparamia. Ana machozi. Ana jasho. Ana damu, kuna kutukano, kuna kuonekana afai mbele ya watoto, afai mbele ya mke wake, afai mbele ya watu kwa ajili tu ya kanisa lisimame kwa mahali fulani. Ukiamua kujizabiu. Tena naomba utoe kauli kama unakuaga naye ya kusema kwamba nimejizabiu sana kwa Mungu. Toa hiyo kauli kama unakuaga nayo ya kusema kwamba nimejitoa sana kanisani. Wewe umejitoa sana. Wewe. Hebu toa mkono wako mmoja nikuone kabisa ulijitoa sana mpaka ule mkono umekatika. Hebu toa ili nipate ishara. Kama hiyo kauli unakuaga nayo uiondoe. Usijaribu kusema kwamba nimejitoa. Atakayeongea kauli hiyo ni yule anayejitoa kwa ajili ya mwanadamu. Anayejitoa kwa ajili ya mwanadamu ana viwango, analipa. Lakini kwa ajili ya Bwana, do not speak that. Mungu mwenyewe anaona kweli huyu amejitoa. Haleluya. Huyu jamaa jicho likaondoka. Kanisa likajengwa. Hivyo unafikiri watu wangekuwa wanajitoa mali yao kwa Mungu hapa tukubali? Kuna watu hamna maviwanja, kuna watu wana maviwanja, kuna watu wana nyumba zao, kuna watu wana nini zao, kuna watu kila kitu. Kuna rafiki yako wa kawaida anaweza akaja akakwambia hivi, naomba nikope mkopo kuweka zamana nyumba yako, na ukakubali, na akakopa mkopo akaweka zamana nyumba yako na akashindwa kuilipa na mkaanza kubebana. Unaweza kusema huyu hapa na si hapa. Unaweza kusema kwamba mimi niko tayari kuweka zamana ya nyumba yangu ili tupate hapa. Si rahisi mpaka yule ambaye yuko tayari kujizabia. Viwango vya Mungu.